que le haga aquí ni que ya Kenya kuna kitu yaweza kani atapewa. Lakini anaweza shinda ile ya mwisho. Asha nampea points kwa Lore. Sasa huyu wetu shida yake ni kulalia tu mwingine tangu. Huwezi peana hata moja. Mambe reyeni. Baada yako nyuma sana, baada yako chini. Hii ni raundi ya mwisho, raundi ya 10.